Hi ladies and gentlemen, this is the Ivano TV. So guys, huyu ni sister ya Masekete mwenye alikufa aki give birth. So jana tulienda kwa mazishi yake. By the way, she is Betty Nditi Mutinda, sister to Masekete, ama ukipenda chairman wa gospel artist Ukambani. So jana tulienda kwa mazishi yake, but guys, I have to say it here. Na tafadhalini, this message is to all ladies, ama maybe kwa wanaume wenye wanapenda kupost mabibi wao uko kwa mitandao. Guys, ukiwa na mimba, usishinde ukijitangaza kwa mitandao. Watu huko nje sio wazuri vile. Watu huko nje sio wazuri vile mnafikiria. Sister ya Masekete ambaye ni Betty Nditi Mutinda, before akufe my friend, amekapitia. So, nataka kuwaelezea vile ili happen, vile alikufa, na mtoto alisurvive, ama pia mtoto alikufa. And again, guys, ni uchungu sana. Ni uchungu sana. Lakini, kwanza kabisa, sister ya Masekete alikuwa lecturer mzima. Alikuwa lecturer. Sister ya Masekete, guys, this is what happened. Alikuwa na mimba, wakaenda photoshoot, uko nini. Wakaenda tu, inaitangwa photoshoot bump, ama inaitangwa baby bump. Yeah, wakaenda shoot ya baby bump. Akiwa na baba ya mtoto, but remember she was not married. That is what we were told in the funeral. We did not even see the husband. He was not even introduced in the funeral. So, wakaenda akiwa na mimba, akiwa karibu kujifungua, almost alikuwa amebakisha like 2-3 days ama 4. Wakaenda wakafanya hiyo photoshoot, akaenda akajifungua vizuri. But guys, guess what? After kujifungua, si alifanyiwa CS. Imagine, sister ya Masekete alikufia Kenyatta National Hospital, but mahali alijifungulia ni Kitui Hospital. We, sister ya Masekete akiwa Kitui Hospital, akaenda akapewa tu training, tukamfanyia CS. My friend, wacha nikuambie. Amekatakatwa mara. Mimi niliona mwili jana niliona mwili. Si mnajua mimi nakuanga na kimbele mbele na kierere. Nilienda kuona mwili. My friend, wacheni niwaambie. We, amekatakatwa mara. So jana Honorable Wavinya Ndeti aliambia Masekete atafute lawyer, atamlipa. Yeye ndio atalipa lawyer. Waende wanini, wa file case, although walisema washa file case. We, imagine alifanyiwa surgery ya kwanza, akafanyiwa surgery ya pili, akafanyiwa surgery ya nne, ya tano, watu wa familia wakasema hapana, wachani tu akufe. Imagine, ya tano akifanyiwa, sasa ndio alikimbizwa Kenyatta National Hospital. Kufikishwa hapo, madaktari wakaambia familia, kama huyu ndio mtoto wenu, na kama yeye ndio mtoto wenu, 20 hopes kabisa, huyu hawezi akasurvive. Manini, madaktari wa huko Kenyatta National Hospital wakasema, sister ya Masekete hawezi ni kukufa tu, atakufa. Kama sio hivyo, atakaa na uchungu sana na atakufa tu. Kwa sababu alikuwa amekatakatwa mara. Imagine what she was drinking, only 10% ndio ilikuwa inaingia. What she was eating, only 5% ndio ilikuwa inaingia. Hiyo ingine inatokelezea tu kwa mara. Si mnajua, I'm talking about small intestine and large intestine. Zote zilikuwa tampered with. As in zote zilikuwa zimekatakatwa. Small intestine, large intestine. Imagine a human being doing that. Remember, sister ya Masekete amesoma sana, ni mtu amesoma sana, mpaka alikuwa lecturer.
Munajua lecturer ni nani? Yani alikuwa mwalimu wa universities. And again, guys, imagine the pain Betty alikapitia. Alikuwa anauliza ma sisters wake. By the way, yeye ni sisters wa watu wengine saba. Ako na ma sisters watatu na ma brothers wanne. Na babake alikufanga. So, ako na mom peke yake. We? So, my people. Betty alijifungua vizuri. Akakaa wiki moja. Alafu akakufa. Na akaacha kamtoto kengine kazuri sana. Aka daughter. Alafu pia kuna ule mwingine mkubwa firstborn ako grade 2. Ni PP2. Yana hata watoto wali, wenye mulikuwa kwa mazishi muliona hata watoto wa hiyo shule walikuja, wakapigwa picha, wakaongea. Lakini guys, sister ya Masekete hajaolewa, kwa finaro hata brothake alisema ni vizuri mtu akishikana na mtu, unampeleka kwenu, anaenda anajulikana na watu wa familia. Because walisema awajui baba ya huyo mtoto, hata awajui baba ya aka kamtoto kengine ka firstborn. So, sister ya Masekete ameacha watoto wawili, ameacha brothers wanne, ameacha sisters watatu. Na yeye kwa saidi ya wasichana, yeye ndio breadwinner au wengine awaku, yani Masekete alisema hawakufanikiwa kusoma. Hata wao wamemsomesha juzi juzi. Yani guys, kama wachani niwaambie watu wenye wanasomea maybe mambo na udaktari, tafadhali kama ujui kitu usijaribu kufanyia mtu hivyo. Yani you guys, munaenda tu shule vizuri, munasomeshwa, munaambiwa this is small intestine and this is large intestine. So mimi hata najiuliza, mtu anakukatakata, alikuwa amekatakatwa si eti mara mbili ama mara nne, alikuwa amekatakatwa mara mingi. Mara mingi hivi. Yani hakuna vile ange survive. Hakuna, yani hey, yani ni kama, yani mwenye alimkatakata ni kama alikuwa na grunge na yeye. Unaweza katakata hata my friend, hata mimi ukiniambia nifanyie mtu nini operation, I will not. Sina experience yeyote ya operation, but nitafanyia mtu operation, lakini siwezi mkatakata mara vile sister ya Masekete alikuwa amefanyiwa. Siwezi mfanya hivyo. Hata saa hii ukipea mtoto wa class 1 afanyie mtu operation ama CS, hawezi akamkatakata maini. Hawezi akamkatakata nini mara vile sister ya Masekete alikuwa amefanyiwa. Yani ni kama usha, yani hiyo ni kitu yenye inaonekana. What transpired to this? Like guys, ilikuwa unyama, ni unyama, imagine guys. I don't know and I'm so sorry. Lakini alikapitia. Alikuwa anaambia my sisters wake, unajua sasa yeye after kuzaa, sasa alikuwa tu kiwete, she was in a coma. Sasa after kuzaa she was in a coma. Yani yeye ni mtu wako anajisikia ajui. Alikuwa tu anaita my sisters wake anawaambia, "Ai, nasikia kitu ikinigwaragwara tumbo. Kwani nakaa aje?" Unajua sasa yeye ajui. My sisters, si mlisikia vile mlisikia hizo vitu zote kwa mazishi. My sisters wake wanamwambia, "Ai, unakaa fiti. Aki Betty unakaa fiti." Imagine saa hizo, yeye ni kiwete, awezi tembea, awezi enda choo, awezi jipindua, awezi fanya nini. Na huyo ni mtu, saa hii tu ndio amemaliza university, saa hii tu ndio nyota yake imeanza kung'aa, saa hii tu ndio amepata ka job. After wazazi kung'ang'ana kumsomesha hivo. Guys, musikue munaposti mukiwa na mimba kwa social media. Watu wengine wanawafuata mnafikiria ni marafiki zenu, kumbe wao ndio wanapeleka habari. Wanapeleka habari, wanaenda kuambia hao watu wenye wanawafutanga, amefikia hapa. Saa zingine hata marafiki unakuwa sacrificed by your friends. Anakusacrifice, anapata pesa. Even your brother can sacrifice you, even your sister can sacrifice you. Saa hii mali tunaelekea, even your mother will sacrifice you, even your father. Kwani mnafikiria ni siri? We,
Muzikuwe muna posti kila kitu kwa mitandao. In fact, postini tu mukiteseka, lakini mukiwa na maendeleo, kindly, have some privacy. So guys, let me know what you think about it at the comment section. The reason as to why I've decided to repeat this video is because jana nikiwa live, so many people, I've come to realize I have a lot of audience, maybe from outside Africa, from outside Kenya, because jana nikiwa live, they were complaining a lot. They were saying they are not understanding the language. I need to do what? Oh my gosh. I had to end the live simply because I care about them. So manzi, ni hayo kwa sasa. Let me know what you think about Betty Nditi Mutinda a case. Bye bye.